Issue ilikuwa ni makubaliano yalikuwa hayatimizwi kwa wakati. Sio, umeelewa? Yani kwamba mtu mnakubaliana bwana utafanya kazi kwangu ndani ya miezi kadhaa, nitakupa kiasi fulani. Lakini tukishafikia sehemu fulani nitakuongeza kiasi fulani. Kwa hiyo hata kama mtu hajataja atakuongeza kiasi gani, lakini inatakiwa atimize kwa wakati. Sio, umeelewa? Au la sivyo akuite bwana hapa kuna katika kile ambacho tumeongea nitakuongeza, mimi kuna hiki kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Je, utaridhia? Sawa, lakini haikuwa hivyo. Kwa nini bali na pesa kuna kitu kingine ambacho alikuahidi atakupa? Hapana. Ilikuwa ni issue tu ya maslahi tu kama hivyo. Yes, basi. Ambao ni shingapi? Hebu tuende live sasa. Kwenye kusema kwamba ni bei gani kwangu itakuwa changamoto kwa sababu ujue mtu anapokuwa anakuahidi nitakupa kiasi fulani, maana yake yeye mwenyewe kashapima kwenye akili yake kutokana na ukubwa wa kazi na jinsi ambavyo wewe mfanyakazi unafanya kazi kwake, kwa maana anaweza kupangia bwana nitakulipa kiasi fulani, lakini kuweka bwana nitakupa kiasi fulani labda laki nitakuongezea labda laki 3 shilingi ngapi, hiyo ilikuwa haiko hivyo. Amani, kwenye hili kuna kitu cha kujifunza kwa hawa wasanii ambao wanakutazama. This week imekuwa ni kama ni kesi ya 3 hivi, kuanzia kwenye kina Shadow Master amegombana na wenzake, wale wanaozungumza kwamba mimi mtu kwa mwezi ananipa 100,000, mwingine anasema mimi nalipo 20,000, lakini nitamani kwenye hili wala mtu apate funzo. Wala hata hawa vijana wadogo ambao sometimes wanakutazama wewe kama kioo, wajue jinsi ya kuielekea mikataba. Uone kama kulikuwa kuna umuhimu wa kusema mimi tulikubaliana nilipe shilingi fulani. Alafu kwenye hiki sasa ndio alikuwa afiki kiwango husika. Uone kuna umuhimu wa kutaja kiasi cha pesa hapo. Umuhimu wa kutaja kiasi cha pesa ni jambo la msingi sana. Lakini pamoja na kutaja usitaje tu kwa mdomo. Weka maandishi. Ili kama itatokea mtu atakiuka mkataba aidha mfanyakazi au bosi, ndio itakuja kujulikana hapo. Point yangu kwamba uone wewe kama kuna umuhimu wa kusema mimi alikuwa nilipa shilingi fulani ili tu motivate hawa vijana wadogo. Hapana, kwa upande wao utanisamee. Kwa upande wao utanisamee, siwezi kutamka chochote kuhusiana na hiyo. Ilikuwa inafika milioni kwa mwezi? No, tuone taratibu. Tunafahamu yani sasa hivi ukizungumzia tamthilia bora ama niseme neno bora, tamthilia ambayo ina viewers wengi YouTube kwa sisi watazamaji. YouTube amini kwamba dunia ya Baba Asma top 3 haikosi. Tunakubali unakataa? Mimi siwezi kukataa katika hilo kwa sababu si kazi inaonekana bwana. Uzuri YouTube huwa haiongopi. Hakuna video, hamna episode yote ambayo imekosa views chini ya milioni. Ndio maana yake, huo ndio ukweli. Kwenye kile ambacho amekubali atakupa. Alikuwa anakupa zaidi ya milioni, alikwambia nitakupa milioni kwa mwezi. Milioni itoke wapi bwana wewe? Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mfululizo exclusive ambazo mara nyingi tumekuwa tukizifanya kunako YouTube channel yetu. Kubwa zaidi kuzungumza na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani wasikilize mengi kutoka kwao ama ungetamani ufahamu mengi kutoka kwao juu ya mazuri ambao wamekuwa wakifanya kila kukicha kwenye kazi zao za sanaa. Na muda huu nimefunga safari mpaka ilipo kambi ya ndugu yetu hapa. Anaitwa Amani. Kwa wale ambao wametazama kazi ya dunia kwa hakika atakuwa sio sulangini kwao. Anaitwa Amani, unaweza kumuita Church Boy. Mmoja kati ya watu ambao scene ya kwanza bila shaka ni ile scene ambayo unamtongoza Matilda kama sikosei. Interview yangu ya mwisho nilifanya na wewe tarehe 23 mwezi wa 10 2024, mwaka mmoja uliopita. Mzee wangu unakuaje? Bwana mshukuru Mungu. Mambo yanaenda? Mambo yanaenda. Amani ipo kwa jina lako? Amani ipo ya kutosha. Tambo tujaonana? Muda mrefu. Ujumla sanaa inasemaje? Sanaa inaendaje kwa upande wako? Mimi namshukuru Mungu, sanaa inaenda vizuri tu. 2025 kama tunaimaliza hivi tunaelekea 2026. Jinsi ambavyo mwaka tumemaliza unahisi na vile ambavyo umeinvest muda wako, pesa zako, unahisi tumefikia walau robo ya kile ambacho tulikuwa tunakihitaji? Naweza nikasema tumefikia walau robo. Japo hatujakamilisha kabisa, lakini tunaamini kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai, tunaweza tukakamilisha. Sawa, moja ya vilio vingi vya mashabiki ni kuhusiana na kutokuonekana kwako kwenye kazi ya dunia. Nimesoma sehemu, nimeona sehemu mengi yamezungumzwa, lakini nikasema acha nikutafute. Amani, tuzungumze na wewe. Amani ipo kama jina lako kuondoka kwako? Maana wasanii siku hizi mna mambo mengi. Ukisikia siku 2 siku ya 3 mtu analalamika bwana nilikuwa silipwi. Kwa upande wako umekaaje? Nitamani nifahamu kwanza kwa mara ya kwanza siku ambayo unakutana na Baba Asma ilikuwa ni lini na wapi mlikutana? Ni muda mrefu kidogo. Muda mrefu kidogo kwa sababu naweza nikasema inakaribia sasa hata kufikia ndani ya mwaka mzima. Lakini kwa mara ya kwanza nakutana na Baba Asma baada ya Mwezi Mungu kuni-approach kwamba kuna nafasi inatakiwa mimi nikacheze kule. Ndio maana kwanza nakutana na Baba Asma. Ulikuwa ni msanii ama uliacha kazi zako fulani ukaingia kwenye sanaa? Kipindi hicho nilikuwa sipo kwenye kufanya kazi ya sanaa. Nilikuwa nafanya tu biashara zangu zingine. Lakini hapo nyuma kabla ya kufanya biashara nilikuwa pia kwenye sanaa, nilikuwa nafanya kazi ya sanaa. Ambapo kazi yetu ya kwanza ipi sasa tulivyoingia kwa Baba Asma?
Kazi ya kwanza naanza kufanya kwa Basma ni kazi ya Dunia. Tamthilia ya Dunia. Yeah. Ndio, labda kuna sehemu ulitoka mwisho siku kujikuta uko pale. Kabla ya kuingia kwenye Dunia kuna kazi ambazo nilishakuwa nimezifanya japo hazikuonekana kwa uwanda mkubwa sana tofauti na Tamthilia ya Dunia. Yeah. Kwanza ni vipande vingapi umeshika kwenye Dunia? Nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo sana. Nimeshiriki vipande vingi sana kwa sababu tangia episode namba 2 mpaka kwenye episode 100 na nilikuwa nahusika kwa uwanda mkubwa sana. Yeah. Amani wa Dunia na amani kabla ya Dunia na amani baada ya Dunia. Ni yule ama kuna kitu ambacho kimeongezeka fulani kwenye sanaa yetu? Ni kuna utofauti. Ukimzungumzia Amani wa mwanzoni kabla ya kuwa kwenye Dunia ni utofauti wake kwamba kuna hatua ambazo mtu anaweza kazipiga. Na hatua ambayo nimepiga naweza nikasema ni hatua ya uweredi wa kufanya kazi tofauti na mwanzoni. Yeah. Mashabiki watu tumeongeza. Watu wapo kwa sababu sio wameona uwezo. Jina pia. Mitaa ilikuwa inasemaje kipindi kile? Mitaki ukweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wangu mimi. Kwa sababu unajua kitu kulipuka kutrend sio jambo dogo sizungumzi kwa sababu labda najisifia, lakini unajua Mungu akiamua kitu anakifanya kwa wakati wake. Kwa hiyo Mungu aliamua kufanya hivyo na nikawa hivyo pia. Kwa hiyo hata mitaa haikuwa imepoa. Shangwe zilikuwa ni kubwa sana mtaani. Yeah. Moja kati ya scene ambazo ama moja kati ya character ambayo ilikuwa inazungumzwa sana ni character yako. Ilikuwa inazungumza, nitaka nifahamu sasa ni kwa kweli ni negative ama positive vile ambavyo ulikuwa unashiriki. Ulikuwa unamlazimisha mtu mahusiano, ni msichana yule ambaye alikuwa unaakti kama msichana wa kazi, alikuwa anakufulia. Muda mwingine ulikuwa unamnyanyasa Cindy kakulanya. Nitamani sana nifahamu vile ambavyo watu walikuwa wanakuja kwako, wanakusema kwa mabaya kwamba Amani unakosea ama kwa mazuri. Kuna mitazamo ya aina mbili. Kwa sababu unajua sio kila mtu ambaye anaangalia hizi movie anakuwa anaelewa nazo. Kuna wengine wanaamini kwamba huyu amevaa uhusika kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Kwa hiyo haijalishi kwamba anacheza wakati mwingine kama vile matendo ambayo nilikuwa nayafanya labda kwa Cindy wakati mwingine au kwa huyu nani Sofia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwenye jamii vipo vinafanyika, ila sasa kwenye mapokeo ya watu ndio sasa inategemeana kwamba watu mimi wananipokea vipi. Kwa wanaoelewa tasnia ya filamu walikuwa wanajua kabisa huyu mtu amevaa uhusika kwa ajili ya kuelimisha jamii. Lakini kuna wengine katika ule uhusika ambao mimi nimeuvaa walikuwa wanachukulia tofauti. Kwamba huyu jamaa anachokifanya ndio maisha yake halisi. Kumbe mimi siko hivyo. Wanaigiza. Yeah. Maana hamna chochote ambacho kiligusa maisha yako vile ambavyo ulikuwa unavigiza. Hapana. Hata kimoja. Yaani hata kimoja kwa sababu ukizungumzia kwenye maisha ya kumtesa mwanamke, si kumsimanga mwanamke, brother mimi sipo huko. Kwenye ulokole naweza nikasema kwa sababu labda mimi nimekulia katika misingi juu ya dini. Mamangu mzazi ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo pia tumekuwa katika misingi ile. Kwa hiyo naweza nikasema katika 100% palikuwa pana 50, pana nusu kwa nusu ya ulokole kwenye maisha yangu lakini. Yeah. Kwa hiyo hata nilipopata ile nafasi naweza nikasema Mwenyezi Mungu tu mwenyewe labda alikuwa anatamani mimi nifanyaje? Nionyeshe kitu. Ila sasa kikubwa ambacho kilikuwa kinanitesa kwamba nilikuwa napewa uhusika ambao mimi ni mlokole. Mara nyingi tunaamini watumishi wa Mungu wapo kwa ajili ya kuelimisha jamii na kufanya mambo mema. Ila kwangu mimi ilikuwa ni tofauti. Ndio shida hapo. Ilianzia hapo. Kwa hiyo watu wamechukua ile maisha ambayo nilikuwa naishi mle, sawa, wamechukulia tofauti. Lakini ndio kazi, ndio uhusika inabidi ufanye vile ili mtu aweze kufanyaje? Kupata ujumbe. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama ni jambo tu la kawaida. Kwa maana kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya lakini misingi yako kimaisha ilikuwa yaruhusu ufanye hivyo. Yeah. Sasa ulikuwa unaepuka vipi sasa ama unafanyaje? Kwa sababu ni kazi na nimepewa husika nifanye kazi. Nitafanya kama vile ambavyo mimi script na story nataka. Sawa. Familia ilikuwa inasemaje? Vile ambavyo umelelewa, vile ambavyo umeishi kwenye maisha ya dini na kile ambacho umekwenda kukiigiza. Kuna namna yote ambayo ulikuwa unakuwa unakingeuka ama walikuwa wanaamini ni kazi? Mimi nakumbuka mara ya kwanza mamangu anapigiwa simu na baadhi ya ndugu zangu ambao hata wengine walikuwa hawanifahamu lakini walikuja kuniona kupitia kazi hii. Baada ya kumpigia simu mamangu mimi aliamua kunipigia simu. Akaniambia nimeona kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo naweza nikasema wengi watakuchukulia tofauti. Lakini kwa mimi ninavyokujua wewe mwanangu nimekulea katika misingi hiyo. Sio umenielewa? Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Mama aliamini ni kazi. Mama aliamini ni kazi tu. Yeah. Hujawahi kwenye maisha yako ya kufanya yale ambayo ulikuwa unayafanya kwenye dunia?
kuna muda fulani wewe unayofanya nasema Amani, mbona unafanya kwa hisia hivi? Ni vitu ambavyo ulisha kupitia ama ni vitu ambavyo ukakutana navyo tu kwenye scene? Nimefanya vitu vingi sana kwenye dunia, labda unikumbushe. Wewe ambavyo ulikuwa unamtreat yule msichana ambaye aje kukufanyia kazi, vile ambavyo ulikuwa unamshawishi aingie kwenye mfumo aje kuwa mke. Ni kweli ulikuwa unamaanisha aje kuwa mke ama ni danganya toto ambalo unaifanya? Hapana, ile ilikuwa tu ni kuvaa tu husika. Kwenye maisha yangu halisi mimi sipo hivyo ndugu yangu. Siko hivyo kabisa. Kuna namna yote ambayo tuna regret ama tunasema baba Asma ametutafutia neno kile ambacho mkifanya kimeleta impact negative yote? Naweza nikasema kwa wakati mwingine amenitengenezea sintofahamu sana kwa watu. Sawa? Na nikisema hivyo nazungumzia kwa wale ambao mimi walikuwa yani hawajui masuala ya sanaa yakoje. Lakini kwa mtu ambaye anaupeo na hizi kazi, anajua kabisa huyu jamaa alivaa tu husika ili aelimishe jamii, lakini hayuko hivyo kama ambavyo watu wanavyofikiria. Yeah. Sawa, twende kwenye mada ya msingi. Moja kati ya comments au mnasema comment nyingi ambazo nimesoma. Unasema kuondoka kwa Amani si bure. Kuna vitu ambavyo vimesababisha uondoke. Natamani nifahamu kutoka kwako. Kipi ambacho kimekufanya uondoke baba Asma? Okay, sawa. Katika majibu hayo, mimi kwanza pale sijaondoka mimi kama mimi, sijaamua kuondoka, ila mimi nilisimamishwa. Yeah. Unasema umefukuzwa? Kusimamishwa na kufukuzwa, yote ni majibu, ni sawa tu. Kusimamishwa maana yake nini? Kusimamishwa unaweza kusimamishwa kwa muda, alafu mwisho siku ukafanyaje? Ukaja ukaendelea. Si ndio? Bado sijaelewa maana yake kusimamishwa nini? Kusimamishwa yani naweza nikasema yani kusimamishwa ni kama vile mtu kapewa suspension shuleni. Kwanza leo usije. Yeah, kwa upeo wangu lakini. Ndivyo ulivyoambiwa wewe. Sasa sijui kwa mantiki ya kwako wewe, labda kwa mwenzangu unaweza kuwa una kitu tofauti. Mistake ambayo ulifanya? Mistake. Nikizungumzia mistake mimi sijaona kama kuna mistake yote ambayo nimeifanya. Yeah. Kuna namna yote ambayo unaona tawi lako kama halina maana kwenye kazi ya dunia? Hiyo sasa ni issue ya mwandikaji wa story, ndio anafahamu kwamba mimi kulikuwa kuna mantiki ya kuendelea pale au kulikuwa hakuna mantiki ya kuendelea. Yeah. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasoma comment mara baada ya kuposti kazi? Lazima nisome comment. Kuna namna yote ulikuwa unaona kama watu hawavutiwi na vile ambavyo unafanya kwenye sanaa yako? Nisiwe mnafiki. Asilimia kubwa baadhi ya sini zangu nyingi ambazo zilikuwa zinapostiwa, ukiangalia kuanzia namba 1, namba 2, yani kama unashuka kusoma comment, asilimia kubwa sana watu walikuwa wananitaja sana mimi. Na hiki sizungumzi kwa sababu labda na jamba nilikuwa nafanya kitu kizuri sana. Kwa mazuri. Yani kwenye mazuri siwezi kusema kama walikuwa wanataja kwa mazuri. Ila kila mmoja na jinsi ambavyo walikuwa nakipokea kila ambacho mimi nakicheza. Kuna mwingine alikuwa nakipokea kwamba yani sikutakiwa kucheza labda vizuri kumkalikia mtu vitu kama hivyo. Kuna mwingine yani kila mmoja alikuwa na mapokeo yake. Siwezi kuona majibu sahihi sana kwa sababu kila mmoja alikuwa anapokea vile ambavyo anavyojua yeye. Namna gani tangu usimamishwe? Na karibuni kama mwezi naweza kusema. Wakati alipokusimamisha alikwambia maneno gani ya mwisho? Maneno ya mwisho kusimamishwa na baba Asma, kwanza yeye mimi hakunipigia simu kuniambia bwana Amani sasa hivi mimi stop. Ila tu alimtumia kijana mimi akanipigia simu akaniambia bwana kuanzia leo ndugu yetu anasema wewe utakiwa tena kufanyaje? Kuhusika kwenye dunia. Kwa kijana nani? Ni mtoto mmoja hivi yuko pale anamshika nafasi kama ya manager pale ya kwenye kampuni ya Basma. Hakuwa na direct contact kati ya wewe na baba Asma mpaka ampitie kijana? Iliwezekana mimi naye kuwasiliana, lakini sijajua sasa kwa nini yeye aliamua kutumia mfumo huo. Kwa hiyo hata mimi sikutaka kuoje sana. Ikabidi tu nifanyaje? Nikubali kile ambacho yeye anakihitaji kwa sababu yeye ndio bosi bwana. Baada ya kijana kukuambia kwamba hutakiwi kuendelea kushiriki kwenye dunia, wewe ulireact vipi ama nini ambacho ulimjibu kijana ama nini ulifanya mara baada ya kuweza kwamba vile? Kwa upande wangu mimi nilipokea. Na nilivyolipokea nikasema basi kama yeye kaamua hivyo haina shida. Nilizika. Sasa nitafanyaje? Nitalazimisha? No, labda unaweza kama unapokea lakini nafsi yako kama inakilika hivi. Ni kitu ambacho ukisema yule jamaa yule. Hapana, nafsi yangu ikilike kivipi? Kwa sababu unajua mimi ninachoamini Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kama imefikia sehemu labda riziki yako imeisha, yani imefika tu imefika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo akutoa riziki. Sio mwanadamu mzee. Iko hivyo yani. Makubaliano ya wewe na yeye kwenye kazi ilikuwaje kabla mjaanza kushoot dunia? Makubaliano yetu sisi yalikuwa katika mtindo wa maongezi. Kwa bwana utafanya kazi kwa muda huu lakini baada ya muda fulani tutaingia katika mfumo wa malipo na nitaanza kukulipa hivi na hivi na tukimaliza baadaye huko itakuwa hivi na hivi. Hatuingia katika mfumo labda wa maandishi, mimi sikuwa naye mkataba ule. Unajilaumu kivivyote kutokuwa na makubaliano ya maandishi? Wakati mwingine pia hii inatufundisha kwamba yani bwana kwenye maisha sio kila mtu anatakiwa umwamini.
Sio, umeelewa? Na sasa mimi hapo napenda tu kutoa elimu kwamba ni vizuri mtu kabla hujaamua kufanya majambo basi ukae pia ufikirie, sawa bwana. Na issue kama hizi za kikazi ambazo pia ni kubwa, ni bora mtu muandikishane mikataba. Inaweza kaa pia kwa upande mmoja inasaidia. Kuliko ile kupeana tu maneno muda mwingine na hisi pia sio nzuri sana. Kuna namna yote ambavyo alikuwa hakupi kile ambacho alikuambia nitakupa? Umenielewa swali langu? Kuna mikataba ambayo jinsi ambavyo mlivyokubaliana sasa, tutakuwa tunafanya hivi, tunagiana hivi. Alikuwa analala mule ambapo maneno yake yalivyo, ama alikuwa anaenda tofauti? Haikuwa sawa. Haikuwa sawa. Kwa upande mwingine pia alikuwa anaenda tofauti. Yani tofauti na makubaliano tu ya mkataba, lakini unajua hata mtu mkikubaliana kimaneno maana yake mmeshaweka uaminifu. Sure. Sawa bwana. Sasa kama hatendi vile ambavyo mmekubaliana pia hata kwa maneno, maana yake bado hajakutimizia nini? Hajakutimizia haki yako. Si busara kusema kiasi cha pesa ambacho mlikubaliana, lakini nataka tutengeneze mazingira fulani hivi ionekane kwamba walau tumweke mtu kwenye kumfungua fulani, ulikuwa unalipwa shilingi fulani, makubaliano kwamba kulipa shilingi fulani. Hii pesa ilikuwa hakulipi, hii pesa ilikuwa anakupa nusu, nyingine anakupa siku fulani, ama nini ambacho kilitokea kwenye, najua mgogoro ni pesa tu, hamna kingine mbali na hiko. Issue ilikuwa ni makubaliano yalikuwa hayatimizwi kwa wakati. Sio, umeelewa? Yani kwamba mtu mnakubaliana bwana, utafanya kazi kwangu ndani ya miezi kadhaa, nitakupa kiasi fulani. Lakini tukishafikia sehemu fulani nitakuongeza kiasi fulani. Kwa hiyo hata kama mtu hajataja atakuongeza kiasi gani, lakini inatakiwa atimize kwa wakati. Sio, umeelewa? Au la sivyo akuita bwana, hapa kuna katika kile ambacho tumeongea nitakuongeza, mimi kuna hiki kuna hiki. Je, utaridhia? Sawa, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo na pesa kuna kitu kingine ambacho alikuahidi atakupa? Hapana. Ilikuwa ni issue tu ya maslahi tu kama hivyo. Yes, basi. Ambao ni shilingi ngapi? Hebu tuende live sasa. Kwenye kusema kama ni bei gani kwangu itakuwa changamoto, kwa sababu ujue mtu anapokuwa anakuahidi nitakupa kiasi fulani, maana yake yeye mwenyewe kashapima kwenye akili yake kutokana na ukubwa wa kazi na jinsi ambavyo wewe mfanyakazi unafanya kazi kwake, kwa maana anaweza kupangia bwana nitakulipa kiasi fulani. Lakini kuweka bwana nitakupa kiasi fulani, labda laki, nitakuongezea labda 300,000 shilingi ngapi, hiyo ilikuwa haiko hivyo. Amani, kwenye hili kuna kitu cha kujifunza kwa hawa wasanii ambao wanakutazama. This week imekuwa ni kama ni kesi ya 3 hivi, kuanzia kwenye kina Shadow Master amegombana na wenzake, wale wanavyozungumza kwamba mimi mtu kwa mwezi ananipa 100,000, mwingine anasema mimi nalipo 20,000. Lakini nitamani kwenye hili walau mtu apate funzo, walau hata hawa vijana wadogo ambao sometimes wanakutazama wewe kama kioo, wajue jinsi ya kuielekea mikataba. Uone kama kulikuwa kuna umuhimu wa kusema mimi tulikubaliana nilipe shilingi fulani, alafu kwenye hiki sasa ndio alikuwa afiki kiwango husika. Uone kuna umuhimu wa kutaja kiasi cha pesa hapo? Umuhimu wa kutaja kiasi cha pesa ni jambo la msingi sana. Lakini pamoja na kutaja, usitaje tu kwa mdomo. Weka maandishi. Ili kama itatokea mtu atakiuka mkataba, aidha mfanyakazi au bosi, ndio itakuja kujulikana hapo. Point yangu kwamba uone wewe kama kuna umuhimu wa kusema mimi alikuwa nilipa shilingi fulani ili tu motivate hawa vijana wadogo. Hapana, kwa upande wangu utanisamehe. Kwa upande wangu utanisamehe, siwezi kutamka chochote kuhusiana na hiyo. Ilikuwa inafika milioni kwa mwezi? No, tunafahamu. Yaani sasa hivi ukizungumzia tamthilia bora, ama niseme neno bora, tamthilia ambayo ina viewers wengi YouTube kwa sisi watazamaji. YouTube amini kwamba dunia ya Baba Asma top 3 haikosi. Tunakubali, unakataa? Mimi siwezi kukataa katika hilo kwa sababu si kazi inaonekana bwana. Uzuri YouTube huwa haiongopi. Hakuna video, hamna episode yote ambayo imekosa views chini ya milioni. Ndio maana yake, huo ndio ukweli. Kwenye pale kitu amekubali atakupa. Alikuwa anakupa zaidi ya milioni, alikwambia nitakupa milioni kwa mwezi. Milioni itoke wapi bwana wewe? Milioni itoke wapi? Hatukufikia huko. 500,000. Sasa wewe ndugu yangu unakonipeleka huko si. Hamna, yani tunatengeneza mazingira ambayo hata hawa wengine waone kwamba Amani kweli, kwa sababu kuna watu wanaamini wanakuwa wewe mbaya mdau. Mimi nimesoma comment. Watu wanakuwa wewe mbaya. Ama watu wanaona ninyi wasanii ambao mmetoka kwenye haya magrupu nyinyi ni wabaya. Sio mlikuwa mnataka majina mmepewa, mwisho wa siku mnatoka. Ndio maana nikasema tuseme walau shilingi fulani jamaa alikuwa afiki, ili tuone kweli Baba Asma anakaa udhaifu wake kiasi hiki cha pesa kashinda kumpa mtu. Hilo swali hilo bwana, utanisamee kiukweli, labda utanitafuta pembeni kwa private afu nitakwambia. Nitakujibu. Nakuomba lakini. Mbali na wewe kuna hao wengine vipi sasa? Manake kuna mpo wengi dunia, kuna watu zaidi ya 30-20 mbali. Wengine mambo yao yanaenda sawa, ama kuna vile kila mtu atatoka kwa muda wake? Sasa katika hilo kila mmoja ana malengo yake. Kila mmoja ana malengo yake, kwa sababu yani huwezi yani unachokifanya wewe sasa hivi huwezi kumshirikisha mtu uweze kufanya. Kwa hiyo kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana taratibu zake, yani iko hivyo kwenye maisha.
Yeah. Lakini unahisi ilikuwa ni muda sahihi wa wewe kutoka kwenda kujitegemea? Kwa upande wangu mimi wakati mwingine unajua kuna vitu vinatokea ghafla kwenye maisha. Alafu unajua tupo katika wakati wa kutafuta. Yeah, unapoona mtoto wa kiume jambo limekukumba, sawa? Inabidi pia uangalie namna gani ya kufanyaje, ya kupambana. Kwa hiyo siwezi kusema labda ilikuwa ni wakati sahihi au sio wakati sahihi. Narudi pale pale. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Basi. Sasa design kama nakuonea huruma hivi, lakini muda mwingine ndio hivyo maisha yashatokea, haina jinsi. Ndio maisha yetu haya. Yeah. Ndugu zako ama watu wa karibu wanakuambiaje mara baada wewe kutoka kwenda kujitegemea mwenyewe? Anakutia moyo ama anakulaumu kwa nini umetoka? Kwenye maisha kuna majibu aina mbili. Kuna negative na positive. Sawa? Na sio kila mtu atapenda kile ambacho unakifanya. Sawa? Kwa hiyo sisi kama wasanii au mfano mimi kama mimi tayari nishakuwa niko radhi kupata negative au positive. Lakini kikubwa anachoomba mimi ni Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu Mungu yeye ndio kila kitu. Sawa bwana? Mungu akipanga jambo basi kalipanga. Kwa hiyo hata kama binadamu atafanya kitu gani, kama Mungu ameamua anafanya. Yeah. Walikuwa nawaza Baba Asma na gari mzee wangu na hali ya fulani hivi, lakini vijana wake wanajiengua. Tafsiri yake nini? Anajiangalia yeye tu, maana yake ninyi watazame, tafsiri yake nini? Si maendeleo. Ndio ndio kwake peke yake. Sasa ndio hivyo sasa, kutokana na imani yake inavyoamini. Basi maisha. Pole lakini. Mimi nishapoa nashukuru. Ndio maisha yalivyo. Lakini kujitegemea, lakini majukumu yake unayonaje? Unaweza kuhimili mzee wangu? Mimi kwanza mimi nimshukuru Mungu. Nisijisifie sana. Nimekuwa mpambanaji kwa muda mrefu sana kwenye hii sanaa, na hata kabla ya kufika kwenye dunia nilishawahi kupambana sana kufanya hizi kazi. Sawa? Kwa hiyo naweza nikasema vyovyote itakavyotokea kwangu, mimi ile jambo nimeshalipokea kwa sababu nipo katika sehemu za utafutaji. Kikubwa nachoomba mimi ni Mungu tu anisaidie basi. Yeah. Kwa sasa huko ulipo ni kwako ama umeingia kwenye kambi ya mtu? Hapana, huko niliko ni kwangu. Yeah. Ule mzigo wa kuwa CEO, hebu share na sisi kidogo tuone ugumu wake upoje. Ugumu sio masiara jamani, yani hizi kazi watu wanachukua tu rahisi, lakini asikwambie mtu. Ukiingia huko ndio utajua kwamba ugumu wa kazi uko wapi. Yeah. Kwa hivyo unaona kama sometimes kama Baba Asma alikuwa iko radhi mimi kuninyonya, mtafsiri yake nini? Nikizungumzia hivyo kuna kitu kimoja. Unajua siku zote wanasemaga unapoanzisha kitu mwanzo ni mgumu na mafanikio siku zote huwa hayajifichi. Sawa? Mtu anapopambana kutoka hatua moja kwenda nyingine, unajua kabisa huyu kajipata, huyu hajajipata. Shida inakuwa ni kwenye uaminifu na makubaliano. Sio, umeelewa? Sisi tunaweza kumvumilia mtu yote ile katika kazi tukiamini kwamba ipo siku moja tutafikia sehemu. Sawa bwana. Kwa hiyo naweza nikasema ni makosa madogo tu yanafanyika baada ya kuwa mtu shapata mafanikio. Shida inaanzia hapo. Sasa vijana wako wanakutazama hapa. Samani kama ni mtu wenu mbaya vijana, maana wengine ni watu wazima. Unaamini utafanya kama vile ambavyo Baba Asma wamekufanyia? Kwa sababu sometimes ninyi viongozi mnakuwa na malugha nzuri sana pale ambapo mnataka mambo yenu yaende. Ishafika hatua sasa mambo umeshapamba moto, tunanunua magari, unaanza kuona huyu wa nini, unaanza kumpunguza mmoja badala mwingine. Kuna minsi yote ambayo tumeandaa kuweza kuwapa mikataba na si maongezi kama vile ambavyo umefanyiwa? Naweza nikasema siku zote sisi binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Alafu ukiona unafanyia kitu kibaya na mwenzio, basi usitamani kuja kumfanyia mwingine tena. Hiyo sio nzuri, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi. Kwa hiyo katika hilo pia, haya yote ambayo yananitokea yaweza kuwa pia ni funzo. Yani funza mambo mengi pia hata kwa wenzangu ambao kidogo wanichipukizi, itokee siku basi isitokee kama vile ambavyo mimi imenikuta. Amani video inaishi. Kesho nakushukuta mnaja kukuwekea bwana, ulisema hivi leo mtu kashataka kutoka huyo. Na iache iishi. Ije kuwa kama ushahidi. Kuna nini sasa huko ambapo tulipo muda huu? Sasa hivi tuna kazi mpya ambayo tunaiandaa ya tamthilia kubwa tu ambayo inaenda kwa jina la Jiko. Kwa hiyo nadhani sio muda mrefu tutaanza kuiposti YouTube. Na akaunti yetu inaitwa Wagunda Media. Wagunda. Yes. Wagunda maana yake nini? Wagunda ni neno au ni jina naweza nikasema. Wagunda Media. Wagunda ni jina, lakini jina limebeba tafsiri ya kama kampuni. Yes. Kazi ina characters ambao wanafahamika kama ni watu ambao umewachukua kwa ajili ya kutengeneza maarufu? Hapana, kuna mchanganyiko kidogo. Kuna watu ambao wanafahamika, lakini pia kuna watu ambao wanahitaji kuonyesha vipaji vyao na kufika sehemu. Au unafahamika kama nani?
Anafahamika ni ndugu yangu Mdeme, rafiki yangu, lakini pia kuna Jordan Mzee wa Bakora. ndio maana yake. Umemuiba au imekwaje? Unajua nikwambie kitu. Maisha wanasema kwanza usimdharau mtu usiyemjua. Sure. Popote pale ambapo unakutana naye. Kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa atakuwa ni nani kwako. Mimi napenda sana kuishi na watu kama familia. Kwa hiyo naona hata huyu ndugu yangu Mdeme nilivyomshirikisha jambo langu akasema mimi nitakuwa nipo radhi kuja kusupport kama ndugu yangu. Lakini pia hata Jordan akasema hapana. Amani wewe tumeishi maisha mazuri sana na wewe. Tumefahamiana tangia muda mrefu, kwa hiyo sione kama kuna haja yoyote ya kutokuja kushiriki katika kazi yako. Yeah. Kushiriki kwa Mdeme na Jordan hapawezi kutengeneza mazingira na wao kule waambiwe kama wewe stop kadi mbili. Sasa katika hilo siwezi kusema sana. Siwezi kulizungumzia sana hilo. Lakini pia hapo nisisahau kuna mtu alicheza kama shangazi wake na Mati kwenye dunia. Lakini pia nipo naye kaja kunipa support. Kwa maana umechukua watu watatu. Namshukuru Mungu bwana. Mmoja kunisupport katika kazi. Maana yake nini? Maana yake nini? Ni upendo na kuishi na watu vizuri. Na kutambua thamani ya mtu. Hicho tu. Sio kama unabeba moja kwa moja mzee wangu kama tumepanga kuilostisha baba Asma. Hapana, sipo kwa ajili ya ubaya, sipo kwa ajili ya kushindana na mtu. Na ndio maana nimeamua kuanzisha kitu changu mwenyewe. Ushakusikia kwenye mtandao hata siku moja nimeamua kujitokeza kuzungumza kwamba mimi nimefukuzwa kwenye dunia na nini hata siku moja? Hapana. Sasa unatakiwa ujiulize kwa nini? Vitu vingine hekima tu brother, afu ya maisha tunatafuta. Sawa. Leo nipo pale, kesho nitakuwa nipo pale. Afu mwenye kuamua kila kitu ni Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Basi. Moja kati ya comment ambazo nimeziona zimetaradadi sana. Watu wanasema Amani bora ulivyoenda. Kama nilikuwa sielewi kipande chako ama nilikuwa sielewi karakta yako kwenye tamthilia Dunia. Na mimi ndio umeiona. Natamani nifahamu vile ambavyo umefurahishwa ama umehuzunishwa kuona comment kama zile. Positive na negative kwangu ni jambo la kawaida. Kwa sababu narudi pale pale. Nilivaa ule uhusika kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo watu wengi kutokana na kile ambacho mimi nimekifanya walichukulia kama ni kitu ambacho ninacho kabisa kwenye maisha. Lakini najua mimi ujumbe umefika mpaka mtu anaamua kucomment negative muda wote. Maana yake kumbe ujumbe ambao niliofikisha watu umefanyaje? Umewafikia. Basi. Namba basi hatujafuta hii. Ipo. Aone status vile ambavyo tunatamba. Namba ipo, nifute ya nini? Kwani mimi na ugomvi na mtu? Haina haja kufuta namba, mimi sina ugomvi na mtu bro. Na hujawahi kuongea naye tangu alipokuambia stop? Yes, muda mrefu sijazungumza naye. Kama una tabia kuwasiliana ama ni kwa sababu ya hili? Tulikuwa tunawasiliana kwa sababu si bosi wangu. Tulikuwa tunaongea sana na katika kitu ambacho labda mimi nizungumze kwamba kwanza Mbasma ni mtu ambaye anapenda sana kusikiliza wasanii wake. Kwa hiyo katika masuala ya mawasiliano tulikuwa tunazungumza. Maana yake kuna means yote inaweza kutokea tukahitaji msaada tukarudi nyuma. Asawa ya Mungu. Wewe mwenyewe uwezi. Awe ya Mungu, akiamua Mungu sawa. Kuja na Wagunda wamesema nini? Yaani tamthilia. Hii inaitwaje kampuni yao nini yako? Inaitwa Wagunda. Wagunda. Yes. Kuwepo kwa Wagunda Media unahisi baba Asma amebariki? Sasa siwezi kuzungumzia sana hilo swala, ni yeye na Mungu wake. Moyo wa mtu msitu bro. Ukiona unahisi ata feel proud kwamba kijana wangu na mwenyewe na kitu chake ama atakuzidi kuwa na bias kwako? Ni moyo wake sasa na Mungu wake. Mimi siwezi kucomment chochote hapa. Kazi mpya msema inaitwaje? Kazi mpya inaitwa Jiko na account yetu inaitwa Wagunda Media. Kwenye Jiko umeshiriki nini? Humo nimecheza sehemu tofauti. Nimecheza character tofauti. Kwa hiyo sijui nizungumze kitu gani. Uliandika nani? Story kaandika bwana mmoja anaitwa Edo Mshindi. Yes. Director? Ndio huyo director pia. Lakini wewe umeenda kama msanii? Mimi nimecheza kama msanii tu kawaida. Unahisi Jiko ni Jiko? Jiko ina vitu ambavyo vitatufanya sisi tuje tuitazame. Hatutaweza kujuta. Maana muda ni kitu cha msingi sana. Tamthilia kwanza ni nzuri, story ni nzuri, alafu washiriki pia ni wasanii wazuri ambao wameshiriki mle. Yaani haijalishi maarufu ambao nimekutajia, lakini pia hata na underground. Kwa hiyo nadhani hapo cha msingi tu watu wakimbilie moja kwa moja YouTube. Sasa hivi mashabiki ambao wanapenda sisi tufike sehemu, na katika hilo ni waombe support. Sawa bwana. Account inaitwa Wagunda Media, unaweza kaingia tu pale YouTube, akasubscribe mapema ili apate notification kwa tutakapoanza kuachia episode, inakuwa pia ni rahisi ya kufanyaje? Kuona kazi. Story nzuri sana, tena sana. Na naamini itakuja kuleta mabadiliko. Kama mbaya mimi nikiangalia nita comment. Utaniambia Nyundo. Amani kazi yako mbaya. Wewe niambie tu bwana kazi mbaya. Basi.
Lakini wewe unaamini story kali? Naamini story kali, wachezaji pia ni wazuri. Sababu ana mandhari, yani kila kitu kipo sawa. Yeah. Una maneno yote ambayo unaweza kuambia wasanii wa Babasma ambao wamebaki? Namzungumzia Cindy Kakulanya. Hujamisi? Sisi wasanii tunaishi kama familia. Kwa hiyo wakati mwingine pia una miss pia uwepo wa mtu unatamani kwamba Amani angekuepo hapa, au Cindy angekuepo hapa, au Mudi angekuepo hapa, au Manyanya angekuepo hapa, yani Kathy angekuepo hapa, au Violet. Ya mimi naweza nikasema mimi kutoka pale isije kawa ndio sababu labda ya wao kukata tamaa. Sababu bwana waendelee kufanya kazi, kwa sababu sanaa ni cheni, tunazunguka na muamuzi wa mwisho ni Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo sisi tupo katika hali ya utafutaji, tuendelee kujifunza na tuendelee kufanya kazi kwa weledi zaidi. Basi haina haja ya kuwekana matabaka au kila mmoja labda amchukie mwenzie kwa sababu sasa hivi labda mtu fulani katoka. Hapana, tupige kazi, maisha mengine yaendelee. Basi kama ikitokea mtu akakuuliza moja kwa moja kwa nini umeondoka Babasma, unajibu nini? Naweza nikasema ni maslahi. Yes. Maslahi yalikuwa hayakutoshi. Maslahi ndio, maslahi haikuwa sahihi kwa upande mimi. Yeah. Sasa ni mbona hili jambo la maslahi mbona limekuwa ni kilio kikubwa sana? Shida inakuwa ni nini? Ndio sasa hapo tukae tujiulize, kwa sababu unajua binadamu huwa tuna tabia kujisahau. Sio, umeelewa? Yani kwamba Mwenyezi Mungu anapofikia sehemu kwa kutoa, mmepambana, mmehangaika afu kakupa mafanikio, basi walau usimpe mtu kikubwa. Basi kidogo kile ajaribu kuridhika nacho. Sawa. Na katika hili mimi niweke wazi, kwa sababu unajua naamini kuna watu wengi sana ambao wanatazama na ambao wananisikiliza. Sizungumzie tu kwa sababu labda mimi kwenye dunia nimepata jina kidogo ndo nimeanza kujiona kama vile najua sana hizi kazi. Hapana, lakini sometimes sisi wasanii tunaumia brother. Tuna hustle sana, tunapambana sana. Tunatumia muda mwingi sana kupambana. Na madirector wanaumia lakini. Mimi ndio tunaumia wote, kwani unaumia peke yako? Si ndio maana ya kazi? Yani wote tunaumia, lakini sasa katika upande wa kupeana riski, basi kila mmoja ajaribu kuridhika. Yani kwamba wewe toa kwa moyo na mwenzio pia naye apate kwa moyo. Ili hata Mungu pia anaweza kufanyaje? Kutia baraka kwenye kazi. Iko hivyo yani. Kwa sababu mimi naamini uweze kufika wewe kama wewe. Ungekuwa unaweza kufika wewe kama wewe, basi ungecheza wewe, ungekuwa msanii. Yaani Babasma unamwambia Babasma sasa. Sizungumzie Babasma. Mimi natoka pale. Kutoka sio sababu. Maana hii ni somo pia kwa kila mtu ambaye mimi ananisikiliza. Awe kwenye tasnia au ni mshabiki. Anatakiwa pia mambo afanyaje? Ayaelewe. Sio, umeelewa? Yaani kwamba uweze kufika wewe kama wewe kwenye mafanikio. Lazima kuna mwenzio. Sasa pia uangalie kwamba mmetoka wapi na mnaenda wapi. Basi. Sawa, mawili ya mwisho kumalizia. Kwanza waambie wasanii wa dunia ambao wamebaki. Kutoka kwako wewe ni taa nyekundu kiasi gani imewaka kwao? Ama nini ambacho unaweza kuwashauri kwa wale ambao wamebaki? Waendelee kufanya kazi tu. Wapige kazi kwa weledi basi. Huo ndio ushauri wangu. Waendelee kufanya kazi. Lakini pia kingine hapo nizungumze, yani shamba la mkuranga. Kwa sababu bwana halijauzwa. Sio, umeelewa? Shamba la mkuranga halijauzwa, ila watu wameshindwa kufika bei. Wangu mgomogo mchungu sasa. Shamba la mkuranga halijauzwa, ila watu wameshindwa kufika bei. Tatizo ndio iko hapo. Kuna watu wagumu sana kuelewa lugha hizi. Hebu tutolea mabano haya. Tusifikie huko. Mabano yatoke wapi? Mabano yatoke wapi? Mbona lugha tu nyepesi? Labda mimi nifungue vile ambavyo nimeelewa. Shamba la mkuranga halijauzwa, kwa maana kwamba wewe Amani kutoka kwa Babasma niseme kwamba hujafukuzwa ama tafsiri yake nini, lakini kwamba mwamba kashindwa kukupa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji ziti. Inaweza kuwa pia ni tafsiri, si kwa maono yako pia. Wewe maono yako ni yapi? Mimi nitarudi pale pale kwamba shamba la mkuranga halijauzwa, ila watu wameshindwa kufika bei. Ila wakifika bei litauzwa. Kwa maana kwamba Babasma sasa hivi akisema mkataba huu hapa tufanye kazi, upo tayari kurudi. Hayo mambo ya Mungu hayo. Sasa ukisema unafika bei umezungumzia mwenyewe. Ndio tunachozungumzia hapa ni mambo ya Mungu. Ikitokea Mwenyezi Mungu karuhusu sawa, isipotokea basi hiyo ni mpango wa Mungu, ni mambo ya riziki. Kuna mtu anaweza kaisa labda Amani ulikuwa unajipandisha fulani hivi, kama ni msanii ambaye una daraja fulani unataka mamilioni ya pesa, uweze kuhisi kitu? Hapana, mimi naamini kila mmoja analipo kutokana na ujira wake. Sio, umeelewa? Yaani kila mmoja anapewa riziki kutokana na ujira wake. Yeah. Sawa, la mwisho la kumalizia kwa ndugu jamaa. Sawa, la mwisho la kumalizia sasa kwa mashabiki zako. Mimi kiukweli nisiwe muongeaji sana, ila napenda tu kuomba support kwa mashabiki. Nimeanzisha kazi yangu, sababu bwana, nimeanzisha pia account yangu inaitwa Wagunda Media. Kwa hiyo soon tunaachia kazi episode namba 1 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kaingia sasa hivi YouTube akaandika Wagunda Media, akasubscribe pale ili apate notification kwa muda, lakini pia aendelee kufuatilia kazi. Na katika hilo sina baya. Kazi itakuwa nzuri, tuko uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Flow na baya. Yeah. Kazi itakuwa nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutegemea kupata kitu kizuri. Yeah. Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako na kutakia kila laheri kwenye Wagunda Media. Nyundo, mimi nashukuru sana. Kwa sababu naamini bila nyinyi sisi hatuwezi kufika. Yeah, na nashukuru sana kwa kuthamini uwepo wangu na kwa kuthamini ukubwa wangu. Yaani sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu akulinde na aendelee kukubariki na kazi yako endelee kuwa nzuri. Unaenda kama mtumishi sasa. Nataka nipigie neno. Baba we. Haya. Sawa lakini. Bwana, ndugu yangu anaitwa Amani, kama sisi ambao tumetazama tamthilia ya Dunia tunamfahamu kama Chachi Boy. Aliingia na cutting fulani hivi za kilokole, lakini mwisho wa siku akawa anawataka mabinti. Mmoja kati ya watu ambao nimewafahamu kupitia kwenye kazi ya Dunia. Kuna mengi ambayo tumeyazungumza kubwa zaidi kuhusiana na maisha yake walau kwa ufupi, na sababu pekee ya msingi ambayo imemfanya yeye aweze kutoka kwa Baba Asma kwenye tamthilia ya Dunia. Uweza kulimuona kuanzia mwanzoni kipindi kile ambacho Matilda analalamika kwamba kila mwanaume anayekutana naye anamwacha. Kila mwanaume anakutana naye anamwacha. Mwisho wa siku ulibakwa mwanangu, nakumbuka hiyo? Baba, nilibakwa lakini cha ajabu mtoto kashazaliwa. Sasa mtajiuliza nyinyi hapo, mtoto ni wa nani? Sina cha kuongea. Umetoka mbali? Baba we. Sio nimetoka. Tumetoka mbali. Bwana, fanya vile ambavyo unaamini. Kwa kufanya hivyo utakuwa unamsupport. Nenda kunako YouTube channel yake mpya, inafahamika kwa jina la Wagunda Media. Kuna kazi yake tayari ameshaipandisha, inafahamika kwa jina la Jiko. Moja kati ya kazi ambayo yeye binafsi ameelezea, amesema kwamba ni kazi ambayo ukiamua utenge muda wako uitazame au utaweza kujuta. Mimi ni nani niweze kupinga kitu cha msingi? Na mimi nakwenda kutazama. Kama nitaona mbaya nitacomment pale. Utaona comment yangu. Bwana Amani, kazi yako sijaelewa. Ila kama itakuwa ni nzuri, na unataka kusemeje? Baba, uniambie tu kama mbaya, uniambie. Kama ni nzuri, uniambie. Hii si tufanye kitu kizuri kwa sababu tupo katika ushindani. Sawa. Na kama ni nzuri sitaacha kuacha maua yake pale. Bwana, wewe, mtunzi, washiriki, wote wamefanya kitu kizuri zaidi. Nenda ka subscribe, nenda ka like, nenda ka comment, kafanya vile ambavyo unaamini. Kwa kufanya hivyo utakuwa unamsupport na kuwasupport vijana wengine wengi. Kubwa zaidi umemsikia sababu ya msingi ambayo imemfanya yeye aweze kutoka kule kwa Baba Asma kuja kwenye Wagunda Media. Ni maslahi tu, hakuna kingine. Mimi nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza utazama video kunako YouTube channel yetu hii ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.